kama kanifunza kimwana mwali nipunguze ubishi nitapotea ai nijepushe na spidi kali mbio za vijiti sitapokea mwanamke sana na heshima ai uvumilivu na hekima ai. Hold on kidogo, usiende mahali. Hold on, usiende mahali. So unajua tumetoka analog, tuko digital. Na kama ni mambo ya scratch cards, hatutumii tena. Sasa hizi tunabuy airtime na M-Pesa. And now, nataka kuambia venye unaweza fuliza wakati huna airtime. Just go to your M-Pesa, utumie pay bill 783783. Alafu, account number, uweke number ya ile simu unataka kubuy airtime. Kumbuka, this method inaweza apply to kama ni namba ya Safaricom, kama ni namba ya Airtel, kama ni namba ya Telkom. 783783 account number, eka hiyo number, whether Safaricom, Airtel or Telkom. Alafu kumbuka, ile wakati hauna airtime, unaweza fuliza. Watu wangu, leo nimesema nijaribu gari. I'm teaching myself how to cook. Nimesema nichome nyama na sina grill. Jaribu nichome kapisi, kamoja kwanza nione venye. Nimeanzia na kuimarinate na paprika na red pepper hizi. Alafu mimi na yeye ni nani, nikamwaga red pepper yote chini. Guys, you know I'm waiting to go for Christmas, huko hivyo coast, eh? Don't miss the end of Christmas. Behind the camera is Mwakazi. So viazi ziko hapa, kuna greens hapa. Nyanyando zilikuwa zinakatakatwa na NASHA, ndio manager yake. Oya bro. Hello. Mhm. Wewe make on camera. Oya. Leo tumekuja sanitization kwa nyumba. Eh? Kaka. Vipi? Mbona baridi hivi huko kwenu? Ndio huyu jamaa aligonjeka jana. Ah, unachoma. Alikuja Nairobi. Anaanza kusema mimi sigonjekangi. Mimi sitishiki. Hapo gatishika. So mimi nikingojea ile hivi hivi. Acha niwe napilia hapa polepole. Mwanzo zake nikaanga kuniambia tu. NASHA akiwa pale jikoni. Bro. Vipi? Poa inakuwaje? Ishakuwa bana. Kwa freshi? Mimi kwa fiti. Kwani wao kuninaito mimi mimi sikia watu unafaa kukule wewe Mwakazi. Mwakazi is behind the camera. Mwakazi mimi naulizaje? Hizi vitu unafaa kuzikula na maganda? Mama maganda uweke chini. Na maganda. Hawa anazikula. Unakula na maganda by the way. Na maganda. Unaona zenye unakula na maganda ni zile za green. Zile tule tudogo twa green. Hizi utakulaje na maganda? By the way, most fruits, the most nutrition, unayosha vizuri. Eh? And that's why ukienda kuyosha, unaona watu wanaisugua na nini? Inaitwa gani ile? Nyinyi ndio mnajua hivyo visugulio, mnasugua na nini? Hadi visugulio. You feeling it like that, ukikula, yani ni messy. Ita make a mess. Ita make a mess. Unajua kwa nini? Acha nikuonyeshe venye inakuliwa bila ku make your mess. Ongo ni matamu. Nembe dodo ama nembe nini? Sasa unaona ukisha kata hivi, angalia. Leta kamera hapa close, angalia. Hii ni utamu. Ona hii. Sasa nikuonyeshe. Sasa unaona hivyo. Labda sasa au tumii mkono. Sasa unachukua fork. Unaona? Seriously, it's a fruit. Fork in a stotana, jamani. Oh, but yam chili ko ready sasa. Okay. Go to the next. Me, I think when yamani kai meiva, but siko sure lakini. Go bring that. Watu wangu, sijui, lakini siku ngui miungua, nilikuwa nimeka paprika, ndo inafanyanga ike ni kama miungua, lakini digo sasa tutaionja tujue kama anafaa kurudi kwa darasa. Unaona manager? Manager, angalia hapa. Angalia hapa. Kuna shika hivi sasa. Oh, even in a farm you are live. Ni wapi unaona mess? Tofauti ya unaona ikiwa messy. Ni
sawa tumekubali. Nasha? Yeah. Ebu salimia watu kikost. Hello, hello. Kikost. Hello. Wambie hello, hello. Hi guys, it's your girl Nasha Travis, all the way from coast. I'm here cooking. Cooking for Pluto. Cooking for the Pluto. Wapi Edgar Obare? Wapi Edgar? We are both cooking. Tunapika tu, msichachiche. Tunapika tu. We are both cooking. So you are cooking for Nasha? We are cooking for all of us. Wali, sasa ninakata vitunguu, nishamaza kukata nini tomato, nishaekelea mchele wangu pale jikoni. Alright. Wewe wapika nyama, upike vizuri. Ameichoma mama. Nyama umeichoma ama ume? Nini ile? Nataka black. Hizo manini, hizo ma ingredients nimeimarinate. Lakini unajua tunaiona saa hii. Acha tujue kama umeiva. Ni mbichi, niwa mani mbichi sio? Sasa plate ama sijui nitaikatakatia wapi. Unyoni get ni you prefer to me sana sana. This one. But first be done with the cutting. Lakini watu wangu tunajua mbivu na mbichi saa hizi sio? I think I should be the first one to taste. I'm a baby. I'm good. Njoo sasa useme. Njoo. Shikilia hapo. Shika pisa hapo. Niko na pole. Toa vitunguu kwa nini? Chemsha mkono. Let me wash my hands first. I need to clean. Okay. Uwe, meneja! No, we're doing the test. Njoo. Nishikili wapi? Hapo dumisho. Hapo. Iko na pilipili kidogo tu. Rate out of 10. Uwe, njoo hapa meneja. Njoo. Masemaje? 10 out of 10. Shikili hapa. Shikili ya nyama. Nyama? Kulo tuambia vipi? Mpika, wawili? Kwa sana? Mejaribu. Hali mejaribu. Mwakazi chikilia. Mpika nyo trawini? Na, nimepika. Mejaribu? Iwa anapike yengina. Ana mwakwa combine, this is what you can cook. Jipishweni, mwenye ni yoku. Hera. Mwakazi, doi kuonja, patia huu kamera kuji uonja. Tamu sana ikilo. Very delicious. Tunajaribu tu. Shikilia. Njo upande huu, mwenye kupikiwa lazima kae hapa karibu. Aya, na mpishi. Shikilia. Mwona nakata kubwa. Na nishindwa kumeza. Chumvi kwa sawa. Marination amefanya vizuri. Umempa max ngapi? 10 out of 10. Umempa 10. Amequalify kwa bwana. Unachashisha. Bwana wa mtu. Sijasema bwana wa nani. Kwa bwana wa mtu. Anafaa kwa bwana wa mtu. Sasa. Na basi. Sijui kwa nini bado hajaoa. Jibu. Miaka bado. But this is nice. Very nice. Top notch. Hamna amejaribu. Unataka ingine anakuja tu. Si ndio, mimi kwanza nataka ingine. Njoo. Unajua uko Mombasa wanasema ndoo. Unasema ndoo? Kuna wale wa. Unajua hata ujajitambulishi, jiambie wewe ni nani, waambie ni msanii. Mpate nyama basi kwanza. Mimi ni mpishi. Mimi ni msanii.
Waguzia moja? Niaguzia moja? Waguzia moja. Mama kanifunza kimwana mwali, nipunguze ubishi nitapotea, ai, nijepushe na spidi kali, mbio za vijiti sitapokea, mwanamke sala na heshima, ai, uvumilivu na hekima, ai, ajua naitoa kwa kinywa, kupetipeti na kwa ila zinda, ai. Yes. Yes. That is Nasha Travis. All the way from Mombasa. Tuko hapa Nairobi. Tulikuwa na event kule Udaya. Tuko chapa show saa tuna. Tunapiga mizunguko hapa. Mnasema mizunguko? Hapa Nairobi. Mbadongo msishtuki ama foodie. Foodie ni wale ya tukula sana. Mimi kula bele. Na bada ya kujamaza kupika. Imagine. If you invite me to your house, major to me, mini foodie, na kuja pia nimejibebea zingine. Na chamua tu pole pole nikilala.